Ombi langu kwa wananchi ni kwamba wakati wa msimu wa Krismasi na tunapotarajia kukaribisha mwaka mpya, ni vizuri tujikinge. Sisi wenyewe tuchukue tahadhari, zile vitu ambazo tunatumia kama ni pombe. Ukiamua kukunywa pombe, kunywa pombe ambayo unajua ni ile pombe ambayo imeidhinishwa na serikali. Unanunua kwa kituo cha kuuza pombe ambacho ni salama. Hiyo pombe pia ni salama kwako na kwa afya yako, kwa sababu tunaendelea kufanya misako. Na jana tumepata pombe hapa Siakago crates 40 ambazo zote zilikuwa zimejaa pombe. Tukapata crate nyingine moja ambayo ilikuwa na chupa 19, na hiyo pombe yote tunadhania kwamba hiyo pombe ni mbaya, kwa sababu haikutoka kwa kampuni ambayo imesajiliwa na serikali. Hii ni pombe ambayo imeundwa na mtu binafsi. Mahali ameundia hatujui, lakini tukuja tukaipata mahali kwa store, tukavunja, tukaipata, tuko naye. Na kuna idara kama KRA, KEBS na idara zile zingine za serikali ambazo zinafanya utafiti kwa ubora wa hiyo bidhaa. Lakini sisi wenyewe tunajua hiyo pombe ni mbaya, na tunatafuta muhusika, tumshike, tumfungulie mashtaka kotini. Kwa hivyo ni tahadhari yangu kwamba ile pombe tunatumia wakati hiyo kusema tunapiga sherehe, iwe ni pombe safi, unajua mahali imetoka, na si pombe ama kitu chochote ambacho kitakudhuru afya yako. Asante. Ombi letu kwa wananchi ni kwamba watupashe habari, kwa sababu hizi vitu mahali zinatengenezewa huko vichakani ama mahali ambao haistahili kutengenezewa. Lakini mahali kunatengenezewa kuna watu. Na wakipata hiyo habari watupashe, ndio tuweze kunasa hizo pombe ama hizo bidhaa haramu, ndio tunasua watu wetu wasije wakaingia matatani kwa kutumia vitu ambazo zitawadhuru.